Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amethibitisha kuwa kuna mazungumzo yanayoendelea kati ya muungano wa One Kenya Alliance na Azimio la Umoja kushirikiana katika uchaguzi wa Agosti 9. Kalonzo aliyezuru kaunti za Nyamira na Kisii amesema kuwa anaamini kupitia ushirikiano huo watapata ushindi na kubadilisha taifa. Kalonzo alipata kuvuna baada ya mbunge wa Bobasi Innocent Obiri na zaidi ya wawakilishi wadi 10 kujiunga na chama cha Wiper. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akiandamana na wabunge Ben Momanyi, Benson Makali na Innocent Obiri alifanya ziara yake katika kaunti za Nyamira na Kisii. So because we are in Oka team. Kalonzo alikutana na wajumbe wa chama cha Wiper kabla ya kufanya mkutano wa hadhara. Ni hapa ambapo kinara wa Wiper aligusia swala la kufanya kazi na kinara wa ODM Raila Odinga. Kwa hivyo tuzungumza wazi. Wengine ambao hawana experience ya mazungumzo wanafanya miujiza. Miujiza. Umeona katuni imechorwa? Mama mmoja anavuruta mimi mguu. Anapeleka mimi Azimio. By force, by fire. Mimi ni mtu wa kuvuruta na miguu. Kalonzo akiongeza kuwa mazungumzo yalikuwa yanaendelea na kusema kuwa nia yao ya kushirikiana itakuwa ni ya kupata ushindi. Mara mbili. Tumeshinda, tena tukushinda. Hii ni siasa ina gani? Safari tunataka tushinde raundi moja dunia nzima ijue tumeshinda. Wangapi watakubali hiyo? Viongozi walioandamana na Kalonzo wakiwasuta viongozi wa Kenya Kwanza, huku wakipendekeza muungano wao na Azimio la Umoja. Hukunidanganywa na nani my friend? Rudi nyumbani mahali ulikuwa. Pale bungeni mahali niko. Wachumbe wake wameenda wote. Mheshimiwa Mudamosi Wetangula, waheshimiwa wake wameenda wote. Sasa hata mahali wameenda ni package tu. Hakuna kitu hapo. Mambo ya bottom up atuendi. Mtaenda huko kweli? Atuendi huko. Kwa sababu tunawajua wale vile mheshimiwa Momanyi amesema, wale tunajua hali yao. Chama cha Wiper pia kilivuna wakati wa ziara hiyo baada ya mbunge wa Bobasi Innocent Obiri kuhamia chama hicho kutoka chama cha Ford Kenya. Obiri alihama pamoja na zaidi ya wawakilishi wadi 10. Mimi nikiona mkiwa hapa hivi wengi kama wanachama wa chama, na mimi nikioja kujiunga na nyinyi itakuwa chama kubwa. Hapo kesho, viongozi wa Oka wanatarajiwa kuhudhuria hafla ya wajumbe wa chama cha NAK Kenya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.